Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. General Ngirici leo hii ameweza kumtumia ujumbe mtoto wa Museveni Muhoozi, huku akimwarifu kuwa anaenda Uganda na waweze kukutana mpakani mwa Busia. Katika muda wa saa 24 zilizopita, kumekuwa na mjadala mkali kuhusu kile mtoto wa Museveni alisema kuhusu Kenya. Kauli yake ilivutia hisia kutoka kwa Wakenya, wakiwemo viongozi wakuu katika mipaka ya Kenya. Mwana huyo alikuwa amedai kuwa hahitaji hata wiki mbili kuteka jiji la Nairobi kiasi cha kurejelea Kenya kama wilaya yao. Jenerali Andrew Ngirici, mume wa mwaniaji ugavana wa Kirinyaga wa Ngoi Ngirici, sasa amewashambulia Muhoozi kutokana na matamshi yake. Kulingana na alichochapisha Ngirici, alisema kuwa amekuwa jenerali kwa zaidi ya miaka 10, tofauti na mtoto wa Museveni ambaye amekuwa jenerali kwa siku 2 tu. Ngirici alitangulia mbele na kumwambia kijana huyo asije Nairobi kwa sababu tayari anaelekea Uganda kukutana naye. Ngirici alisema kama majenerali wanapaswa kumenyana na kukutana katika mpaka wa Busia ili kumaliza pambano hilo. Nikiarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, General Andrew Ngirici alisema hivi: I have been a general for over 10 years. Muhoozi has been a general for just 48 hours. My friend, you don't have to come to Nairobi. I am on my way coming to Uganda. Let's meet at Busia border and end this war once and for all. Generals wapatane mundu kumundu. Hivi nini kinaendelea kati ya Kenya na Uganda? Ni kweli kuna ugomvi au ni clout chasing tu? Na basi mpenzi mtazamaji, tufahamishe maoni yako kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Hii hapa ni Simulizi Media. Karibu.